Kwa machina ni spora vonarli. Aya. Kuamkia asubuhi kukuja kupanga mizigo yangu nianze kufungua kazi nikapata makaa yangu yote imeungua. Sisi ni wanabiashara hatuchui maneno ya poundry. Kwa majina mimi siitwi Nyamira wala Kisii County. Mimi ni muuzaji kero kanisaidie watoto wangu. Ora about boundaries mimi sijui. Serikali tu itusaidie kuweka amani na iweze kutatua hii maneno iko hapa Keroka. Mtoto mmoja ako form 4 na mwingine ako campus hapa Kisii. Na wadogo wako primary. Sina chochote yenye ninawapea hata kwa nyumba saa hii. Jana ndio nilimwaga stoki sijauza hata shilingi. Nilimaliza pesa yote. Nimelia. Ninalilia serikali yangu. Enisaidie. Sauli sina chochote yenye nauza hapa. Kila kilifanyika jana ni kitendo ambacho tunachukulia kwamba ni tendo la jinai, ambapo kuna mtu alikuja alitumia sijui ni nini, lakini aliweza kuchoma vibanda kama 10-11 hivi. Niseme kwamba yeyote yule atapatikana, haijalishi kiwango chake ama adhi yake katika jamii, atachukuliwa hatua na atachukuliwa hatua kali.